Tuisonga nambe ni kana utongoi wa chama cha UDA kauntini ya Kitui. Utongoi ni mwene kivila wa Moses Banda. Kui umundi ni madho cha deti kauta alama no kiti ya miani kwa dhokanyo ya utongoi unjwanini mwetu kauntini ya Kitui na tikiti ya siyama inge chama cha Narc. Kila kitongoiwe ni Chaired Hon Ngilu nicho kimwecha kuata ukuna mwenene itina wateti ya inge macho kulika chamani cha UDA na kuweta. Ini nzee mwea kukwata mba usilikali ya Kenya Kwanza ni kanamba ya mwakamba hivi kie otetheka mwani kuito Onesmas Chalo ena mauvoa. Utongo iwa chama cha UDA kuma kaunti na Kitui kuu mwondhini wa dhocha memba e kuma siyamani kibadhu kanyosi ya kiuteti. Valengi manu kita ivila kibadhu kanyosi otongo unyuwanini mwovitu. Ndongo ii, itongo ni mweni kivila wa chama cha UDA kuma kaunti na Kitui Moses Banda. Wamona muteti Stephen Kilonzo ni madhocha teti ameiweta ini nzia mwaya kuyana kwa chama cha UDA. Vaile mbetane okamba na kutethe ese musumbi William Ruto kuyanise mawadho make kui mweni mdhina muno ile mbetane okamba. And magitui tatongo magitui nundu mundini tuwa kwata. Ibuso yao kupokea. Amu maitu alama na ibinda ya siyasa. Mani hata zia kivila. Asi ama ila ingi. Ima atujo ini. Malika silikali. Nikana chama kila kise uvide silikali. Ningu endo matungi ya muvea munene. Nangu matake meweta memusi. Napa ye mundu. Walikilete nena uki yoyu. Ndayani yoto waleto nengane. Alama wako mundi chamani. Ningu makulia. Mewe kana nimavika na alama ya wacha amani na mo madhoje asuwa njini kethato dhukumithi onde. Nimaweta mawoni alama na osuwa kwe mwene ndi vindani otati ni makwethi ya mayani wene selekali. Tanzia mwa kukila madhayo ma ene ndi lembata ni okamba na mono maunduma kona iti kiwo na nema. Paano kuitu Kitui kaunti. Mutu wadhite si ndu na maunduma yengi ito wana ita kweka. Ito wanye kana ni utuike yesilikali. Ito wanye kana ni minyotu nengi ya maendeo ma kumina dhino la mwengi utu yeku kitu takiwo. Angu mudungi ya mwini pia mwini sana president. Mwini wako tunenge damu nene ila hithi ya itona kuwete tenoa kumina tenoa kivu in Kitui County. Angu mudungi ya mwini pia mwini wako tuwa andiki ya siyanda situ leo naandikie. Na atunenge atuiki ya silikali nitu wa tui pamwe na nitu kuwa kanatu yotongo hini. Ni makadhi ya tambia musumbi William Ruto ya kusiocha na kwaka kwa silanga wa umako tevese kukita na mua wakibuka untina ya Kitui na kukila manduma uemi vaka untina ya Kitui na lembeta yokamba kwa unene. Kwa huwa ndo alama umundi matuka mwaka silikalini. Itu kwa natuka atani umoko na tuwezo kumaithi onze. Tuwe kendo kimwe ni kia zato nenge enezi makitui. Na tuwe matevese uwezi nituwa manenge hope ya kana maendeo ni mwakite. 2027 nituwe zitukeza tuwezi osakuwa nini hungi. Na hitu kuenda tu muvithi onze, tuwe chamani, cha UDA, tuwe mungu wa mwavuli wa chamani wa UDA wa Kenya ngima. Kwa ni Johnson Mudhama. Na tuwe mkwata kwa chamani wa hitu nikadhewe ni tuwa mteze siya. Kwa ni chamaki, ulo ni chaili rikuza kiraniwe, nikadhewe kasobe silikali. Miake no yende, nelengi ukita miake kumi. Amama memba la mekonya na chama kicha UDA kuma kaunti na Kitui kwa umondhi na mama inena ni maweta ni meukwata mbao mawadho mama usumbi maku kila mwene ndhu wa kiwango chambi na nicho Kitui kinene chocha kuyunga na chama kicha UDA kukile madhayo ma enendhi. Chama cha Narc ni cha kwato kuna mwenene itina wakwasi ya teti atano alama lika chama ni kicha UDA. Atano ni vamwana Patrick Koke Musao, ulono kitaa kivila choo yumbe mwingio dhulone wa suwa, Dennis Katundo ulono kitaa kivila choo MCA, Musema tina ulono kitaa kivila choo MCA kwa motongu ni Kitui dhulone wa suwa, ana mutesi ulono kitaa kivila choo ndongo ya kakaunti na Kitui kuma Kitui rulo, na Julius Mutuka ulono kitaa kivila choo seneta na chama cha Narc kuma kwa mwingi ya katim. Chama cha Jubilee na choni cha kwa toa kuna itina wakumasa Esther Kalunda Ndile kuma Kitui choo dhulone wa suwa na ulono kitaa kivila choo ndongo ya kava kaunti na Kitui. Ingi ni chama cha Mary Philip ulono kitaa kivila cho MCA mwingi ya kati. Chama cha ODM na choni chama cha Onesmus Mumo King ulono kitaa kivila cho yumbe Kitui cha hivyo. Chama cha GTAB na choni chama cha Winifred Mwea ulono kitaa kivila cho MCA Township Kitui au mete kilioni mbunge cha Kitui cha kati. Nyowa suo ni notani munene muno ni tungi ya secretariat ya UDA muvewa mwanya nundu wa kutumbania na kututethe ya kuka kujoin chama cha UDA. Nye tanina ungamite na chama cha Narc kila kina yungua Azimio. Pamwena ndongo ile ingituoka na sio vano nyingi. Nituwa muamu denya nuwa suo kufuata kulika chama ni cha UDA. To support president witu nunduwa mivango ila withite na yo. Na nikulia ndongo ile inginandua maituonde tuunge chama cha UDA na silikali witu kuoko na tukunga
chairman witu mheshimiwa senator Mudhama ula niwe chairman wa chama cha UDA Kenya nzima toka nikenda mukamba nundu twedhe twenze ya serikali na tukoona andu maito maite saka na tukaya kuimaende ya ukambani toka UDA nikenda tukwate agenda ya kutetheka kwa mukamba nundu kwitu kwenanza kwena yoa kwithe tokutana mbua na kwao netambia tosa tiondo waitu ene ta atongoi lakini nundu ambaye itu etetheke televote bilingwa movo kuma kaunti ya Kitui netonesmas chalo.